sana wanafunzi wangu wa viwango vyote tangia pale gredi yaine kuendelea mpaka hata kule juu vyo vya anuai vyo vya sekondari leo ningependa tujifunze pamoja uandishi wa barua na tujiulize kwanza barua ni nini tukitoka hapo pia tujiulize kuna haina ngapi za barua na je barua huandikwa kwa madhumuni gani halikadhalika tusahau kujiuliza swali je barua inaweza kutumwa kutoka mtumi mmoja hadi mwingine kutumia zipi lakini kwanza tujiulize barua ni nini barua ambayo pia inaweza ikaitwa waraka barua pia inaweza ikaitwa waraka barua ewe mtazamaji wangu mwanafunzi mpendwa barua au haraka ni maandishi yenye ujumbe maandishi yenye ujumbe barua ni maandishi yenye ujumbe fulani yanayotumwa ama kupelekwa kwa mtu mwingine na haya maandishi ambayo tumesema yanakubebea ujumbe yanaweza kutumwa kwa namna tatu namna ya kutuma ujumbe namna ya kwanza yanaweza kupelekwa kwa njia ya mkono halikadhalika haya maandishi yanaweza kupelekwa kwa njia ya kupitia kwa posta tuma barua kupitia poster. weka wekaap na kadhalika halikadhalika siku hizi tunaweza kutumia njia ya mtandao njia ya mtandao kwa hivyo baada ya kuiandika barua unaweza ukatumia njia hizo tatu moja kwa moja kuiwasilisha barua yako kwa mtarajiwa kabla hatujaendelea zaidi tujikumbushe ni je kuna ainangabi za barua kuna aina mbili za barua aina mbili za barua kuna aina mbili za barua nazo bila shaka ni nambari moja kuna barua ya kirafiki almaarufu eh, kirafiki barua ya kirafiki almaarufu barua ya kindugu alafu kuna ile nyingine kindugu alafu kuna ile nyingine kindugu alafu kuna ile nyingine almaarufu barua ya rasmi ama ukipenda pia unaweza ukamiita barua ya kiofisi lakini kwa leo ningependa tuangazie aina hii ya kwanza ambayo ni barua ya kirafiki na mwanzo tuiulize swali barua ya kirafiki huandikiwa nani swali ninalo hapa barua ya kirafiki huandikiwa watu wa ukoo mmoja watu wa ukoo mmoja kama vile baba na mama jomba kwa shangazi eh, na kadhalika hali kadhalika barua hii inaweza kuandikwa kwa marafiki na istoshe barua hii unaweza kuandikia unaweza ukamwandikia mtu ambaye muna uhusiano wa moja kwa moja mtu ambaye na uhusiano uko e, kwa madhumuni ya kumjulia hali hebu sasa tujiulize ni kwa nini tuandike barua unapokaa chini ili uweze kufanya huu tunzi ambao unaitwa barua ni lazima ujue ya kwamba barua inapoandikwa kuandikwa kwa madhumuni ya kujuliana hali hiyo namba moja na hali kadhalika kupitisha ujumbe kumpasha ujumbe huyo ambaye unamwandikia madhumuni ni mawili na madhumuni ya kwanza bila shaka huwa ni kujulia hali unataka kumjulia hali na linaendeleaji yuko salama na hali kadhalika kupitisha ujumbe fulani hayo ndiyo madhumuni ya barua tukishang'amua hayo basi ningependa sasa tuangazie je baada ya kujua hayo yote ule mpangilio ama muundo wa barua ya kirafiki unafaa kuwa vipi